Yeah. Girls are talking, huh? Yeah. Check it. It's the messenger. Check it. Watu inakuwaje shakuwa. Another episode hapa. Leo nataka niwaonyeshe full rundown of the week. Leo ni Thursday, tumechill, self-quarantine. Yesterday ana mix ngoma. Anota anaandika ngoma. Ina chichota na Photoshop hapa. Anapata. But anyway, so today is Thursday, tuko self-quarantine. Monday, tutaanzia hapo, tulikuwa Kasarani. Shouts out to Intronics Media. Tulienda session na Alex Price na Glitch Studios kwa photoshoot. Tuesday tukakula tacos, tulikuwa tumeboeka. Alafu wenu tukashoot video, ina drop very soon. Tutapeleka behind the scenes, I'll see you alone on Thursday. But by the time unaona itakuwa kesho Friday, I'll see you. Let's kill it. Kwa Kasarani, tuko Glitch Studios. Tumekam Cookup kiasi. Na pia kuna shughuli ya Intronics Media hapa nyumango. If you've seen some of my recent pictures, zifanyiwa hapa, wanafanya nikae celeb fulani jo. Na mimi ni mtu wa mtaani jo. So yeah, episode 10 Cookup, tujuaniaje. Sijui kama tutapiga picha. Oya, tutapiga picha oya. Oya, picha lazima. Shout out to CEO Intronics Media, tuko area Glitch Studios, Intronics, Kasarani 17B, kama visirani, kama chwani. I'll see you. Bless. Tacos. Yeah, bana. Tacos. Yes. Taco Tuesdays, FIREPLATES EATERY. The best taco in the town. Skiri. Yo. Niko konganya ronga, speedy na cheza miambili bro. Makushe juje kicho, mizinga zishiketi 24. Kona matab kamusa, chezo utapato umezima kwa choo. Kichu mefura, buda, chunga, soki utapato kwa floor. Niko konganya ronga, speedy na cheza miambili bro. Makushe juje kicho, mizinga zishiketi 24. Yeah, yeah, yeah. Yes, kiasi no, uweze nipata na chovi joke. Beef lini buda, mehu manga tu kaserol. Beef lini buda. Beef lini buda. To beef lini buda. Yo, so yonde mekua random ya wiki, I'll see you. That's what we've been doing, that's what we've been up to. Still self-quarantining. As is, we must stay indoors, be safe. Remember to like, subscribe, share for more content. Comment, tutaka tufanye nini, I'll see you. But yeah, this is episode 10 actually, which is a small milestone for us and the team. So shukran kwa kila msoto to wana man. Kwa you fala hefe yote, I'll see you. It's gear. Kuja na ronga ndo hood. We be blowing paka roof. Come and bomb, basi Lebanon. Kaujui, basi you never know. Spati article isema jo. Tulisaka mpaka capital. Ocha flana kuna weapon.